Na kitu kavu, ama kavu. Akin to pa ama. Ama naate. Naate ni. Naate. Kavu. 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 Na kitu nyenye harufu nzuri. Avate. Avate. Na imekauka. Aina. Aina. Rangi ya manjani. Rangi ya manjani. Rangi. Amote. Amote. Na. Haina moto. Gaba kachaki. Kama haina moto. Kama haina moto. Kuna giza. Giza. Nini. Nini. Na ile manyasi ni mrefu. Mate nya. Nikwe. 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 Na ufizi. Nike. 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 Nite. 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 Na. Oh, na hiyo kijiko. Miko. Kijiko kwa kukora. Ya, ma, ime, ime, ime. Na, umande. Imi, imi. Na, huyo mjusi mdogo. Ha? Huyo mjusi mdogo, mepirikite. Mepirikite, mepirikite. Na, nyota? Nkilea. Tena? Nkilea. Liningi? Nkilea. Kaeme. Kaeme. Na kujaza? Oko. Oko.